Nimpende nani? Jamani nauliza nimpende nani? Lakini usifikiri kwamba ni mimi mtangazaji wako Ahmad Dosi, sio mimi bwana. Ni filamu nzuri yenye mafunzo ambayo unaweza ukakaa na familia yako mkatazama kwa utulivu zaidi. Ni filamu ambayo imecheza wachezaji wazuri wenye kujua kuigiza kabisa. Miongoni mwa wachezaji hao mahiri wenye kujiamini ni hawa wafuatao. Warda Asadullah ambaye ni Ashanti ndani ya filamu. Shamsuddin Saifullah ambaye ni Ashraf. Gaposho Ismail ambaye ni Papa Ashanti. Mukunzi Aisha ambaye ni Mama Ashanti. Isa Asadullah ambaye ni Anas. Bizimana Jimmy ambaye ni Arshad. Ahmad bin Uthman ambaye ni Ahmed. Hakizimana Rashmi ambaye ni Amanda. Magara Namaz Hassan ambaye ni Naushad. Munezero Hamza ambaye ni Bashar. Ni ndani ya filamu nzuri pendwa ambayo itakayokuwa rasmi kwenye channel ya YouTube ya Aisha Media ni Friday, siku ya Ijumaa, tariki 11 mwezi wa 11 mwaka 2022. Ni ndani ya channel ya Aisha Media. Aisha Media, wubahwe wallahi. Kizungu mkute kabisa. Kumpenda mtu alafu akawa hana muda na wewe. Ashanti ni binti mrembo anayetoka katika familia ya kitajiri. Anapendana na kijana Ashrafu anayetoka pia kwenye familia ya kitajiri. Ashanti alitamani sana kuwa karibu na mchumba wake. Ama kweli, kwanza gisi mimi ninavyotazama filamu yenyewe na image ambavyo gisi zilivyo, hakika ni filamu ambayo itakuwa na msisimko, mapenzi ndani yake, mafunzo ndani yake. Ni filamu ambayo imekaa na kala nzuri kabisa. Cheki Arshad kwa Ashanti wake, we hadi akabahatika kuvuta hisia zake. Mapenzi bila pesa, mapenzi bila pesa. Ni kujiangaisha kabisa. So many things, unakuta una matatizo mengi, but kwa kweli una inspire like. Jamaa anachukua ni the busy man, hampi. Wewe ulimnyima sana muda. Of course. Ujui mahusiano yako wewe na Ashanti. Kila kitu kiko njiani. Lazima ndoa hii. My goddess, gisi ninavyotazama kabisa filamu hii itakuwa ni yenye msisimko mzuri kabisa mkubwa. Wewe ukiitazama usipopata mafunzo, basi wewe utakuwa na kamkosi. Mwanamke atazami hayo. Anatazama ni namna gani unavyojitoa. Hakika kabisa. Ambaye anaweza kurudisha furaha yako moyoni mwako isipokuwa mimi. Nataka upate maisha kwanza, upate pesa. Sasa basi tukutane tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2022 kwenye Aisha Media. Hapo tutaikuta kabisa na tutapata mafunzo mazuri ndani ya filamu hii. Tutapata kala nzuri ya kamera ndani ya filamu hii, lakini pia tutapata wachezaji mahiri kabisa. Nimpende nani itapatikana kwenye channel yenu pendwa Aisha Media. Asante.